mbuzi ama ya magani hiyo? Hii ni ya ng'ombe bwana. Oh, ya magombe. Aki watu ya Mombasa anapenda ya ng'ombe. So that watu ya ile ya Kisomali anapenda ya mbuzi na gamia, lakini sijui watu ya dume. Wewe ni sindio dume? Dume? Wewe ni sindio dume wewe anapenda sindio? Pole sana ngoja boss. Sasa hii natengeneza hivyo, mimi nataka kusoea ya kujomelea yama, lakini baka na bange wakati ambao na kutengeneza ile ya kujomojoma yama, so that na ile nyingine bale hiyo nini ile kuku ile kuku hii ni kuku na hii gypsy hii na simbusa anawana kila kitu. Okay, customer yangu kila mtu nitaambia kujeni hapa Juda, especially VIP.